tutafakali Mungu atutende ayo jinsi anavyo tujali jinsi anavyo ulinda uhai wetu upitao tumsifu tungalipo ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu kinachosikitisha hatuyaamini kabisa lakini Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha Tafakali safari zote kumbuka ile ajali ulifanya nini mpendwa ukatoka mzima ni ajabu sana matendo ya Bwana Mungu kinachosikitisha hatuyaamini kabisa lakini Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha Asubuhi kunapokucha twadumu kuwa wazima ni ratiba yake tusifu ni mpango wake kwetu ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu kinachosikitisha hatuyaamini kabisa lakini Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu twapaswa kushukuru kwa baraka anazotupa Hakuna kitu pacho uhai ni yeye peke Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha Bwana ni mwema kwetu hawezi tuacha.